Katotoka supu, unani panafu, mina go gaga. Minita kutunza bu, na love ya kitu, nita kupaga. Unafanya mina say, love ya kumpenzi na nipanguvu. Hello guys, kama kawa vile unatuona hapa ni Nancy Silva hapa na msanii wangu. Nimekuja kumtembelea na tungependa tueleze zaidi nini? Ajieleze zaidi yeye ni nani na anafanya nini? Welcome. Oh. kwa majina naitwa Collo Musiq. Platform zote ni Collo Musiq. Mimi ni msanii, nafanya Afropop na rap. Na act, yeye anafanya kila kitu. Yeah. So kwa hiyo ngoma umesema unapiga ngoma ngoma. Yeah. Kuna watu kadhaa umefanya nao na hiyo acting ni pande gani umeact? Nimeact movie mob yenye hata saa zingine nimesahau. Unaweza tuambia pia sisi tuweze kupitia tuitafute tu hata kama ni 1212. Yeah, naweza kuambia place like ukitakuwa na one of the movie yenye nimeact unaenda kwa go search Chris Black Soldier. Mm-hmm. Kuna movie tulifanya naye is a big actor by the way. Kama nimemsikia pia mimi. Oh, sasa huyu mmoja mwenye unajuanga huyo. Oh, kweli. Sasa na kwa music unaweza tuambia tu kadhaa umepiga nao? Kwa music nimefanya na watu wengi, nimefanya na Rojomo. Mm-hmm. Sijiko unajua Rojomo? Rojomo ni the best. Rojomo pia ni artist na pia ni actor. Mm-hmm. Ana acting pale Selina. Nimefanya na producer moja pia anaitwanga Kelson. Yaani nimefanya tu na watu wengi. Alafu kuna wengine na hiyo nasitaki ku expose juu ni kitu serious. Sasa huyo producer, huyo wa pili umesema anaitwaje? Kelson. Kelson, ni collab umepiga ama yeye ndo anashughulikia ngoma zako? Yeye kuna tu ngoma tumefanya na yeye. Producer wangu mwenye ananifanyanga ngoma anaitwa Dogo Slim on the beat. Yeah. Kweli. Dogo Slim on the beat. Yeah. Kweli. Na ningependa utuambie unaweza penda kupiga collab na nani, ni wasanii wa gani unatambua kwa industry? msemenye ningependa sana kufanya naye collab. Obvious, none other than Poze. Unaona Poze? Ni Willy Poze. Willy Poze. Uh-huh. Ningependa kuwa na Otile. Uh-huh. Masauti na Tanasha au pekee. Umeamua tu ni hao tu. Yeah. So hata msia, kwa hivyo ukiitiwa collab utapiga lakini hao tu ndio ungependa sana sana. Ah, nikiitiwa collab? Mm-hmm. Nafanya, mbona nisifanye? Nafanya. Na mtu sasa akikuitisha collab unaweza mcharge aje? So hapo ndio namtumanga kwa manager. So wakishaongea na manager ndiye anajua Kenya tafa. Mm-hmm. Kenya ata nini naye. Oh, kweli. So mimi ningependa utuambie kama uko in a relationship. Oh, mimi relation, I was in a relationship but so dem alisikia maneno za watu. Mm-hmm. Akanitoka. So unacheki. So kunitoka pia mimi sasa mimi nikasema ni sawa. Wacha tu atajiona baadaye. Sasa nikiuliza kwani alikuwa anatambua watu nje kukuliko wewe mwenyewe? Hmm? Ni kama alikuwa anatambua watu wengine kunishinda. But sema tu mwisho atakuja kutafute. Atakuja kunitafuta. Sasa hivi nataka ni focus kwa my musical journey na everything. Kweli. Mm. Anything ningependa kuongezea pale? So Kenya ningependa kuongezea ni wasee wanafaa kunifollow, wacheki ngoma zangu ni kali. Hapo YouTube wanaweza nipata kaka Collo Musiq ya Collo Musiq. Na pia ningependa kumit na Jalango. Unajua huyu msee niko sure with the content yenye nafanya. Jalango place yote huko. Kama unaweza reach up this clip walai tu itakuwa sawa. Huyo ni kazi yangu. So Jalango mali huko. Hope umesikia hii kitu. Unatafutwa kwa sana. So tunapo vile tunaenda kumalizia. Mm. Ungependa kuambia nini wasanii? Upcoming wote. Upcoming. Ningependa kuambia upcoming wajikaze tu, though mimi si upcoming. Sieti kwa kujigamba manini, but like the level ya music yenye mimi ufanya, siwezi categorize kama upcoming, mimi ni big artist. Ni venye tu watu bado hajanitambua, but waenda kunitambua. Kweli. Sasa,
tungependa utuambie penye tunaweza kupata. Everywhere. YouTube unanipata kama Collo Musiq ya Collo Musiq. Instagram ni Musiq Collo. Hizo platform zingine ni Collo Musiq hivyo. Mlivosikia, sasa ni mwende mumtafute, mumsupport tu kijana wetu alivyosema. Thank you. Na pia niko na producer wangu pia. Nilitembea na yeye, alikuja kunitembelea huko, anaitwa Dogo Slim. Kweli? So anaweza kuja salimia watu ana shida. Dogo Slim ana shida, anaweza kama kusalimia watu. Kama cheki. Acheki venye watu. Dogo Slim. Welcome. So umekaribishwa hapa na msanii wako. Amesema uongee kidogo. Sawa. Kwa majina naitwa Dogo Slim on the beat. Mimi ni producer, nafanya all kind of music. Yeah. So kama sisi tunaweza kupata wapi? Nini? Page ama page platform. Unaweza nipata kama nani ni Dogo Slim. Facebook, Instagram, kila kitu ni Dogo Slim tu. Kweli unaweza saidia watu namba yako ya biashara kama mtu anaweza taka kukupata? Ni sawa, naweza wapatia. Ni sawa. Okay, ni 07 45 43 42 19. Kweli mlivyosikia, mumtafute pia, atawatolea kitu tamu kama ya Collo Musiq na wengine huko nje. Maybe wengine wangetaka niwapige freestyle kiasi wasikie, si ndio? Unaweza kupiga tu kiasi. Naweza kupiga kiasi. So freestyle yangu ni katoto kasupu unanipa nafuu, minagogaga minitakutunza bu na love ya kitu nitakupaga, unafanya mina say love ya kumpenzi nanipa nguvu, kwa Mwenyezi mina pray usije kanitoka wangu mabu, unafanya mina say love ya kumpenzi nanipa nguvu. Ari na my bae, jina lako mpenzi ni shachora tatu. For more information, mneza enda po YouTube. Kweli ni hari. Si wimbo moja ametajwa. Kweli, hari penye huko, wajua umeimbiwa sana ni urudi. Wache kupotea hivyo sana. So, tunapoenda kumalizia, mkitaka kunipata, nitafute Nancy Silva kila mahali. Na pia, kuna page ingine, John Cena Silva, msikose kusubscribe na kulike. Thank you.